Kazi ni kazi. Minji minji. Wera warie. Wera warie. Minji minji. Na tukikaribisha wenzetu kutoka eneo zote za Kenya. Harambe. Kenya kwanza. Kenya kwanza. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Moto ma. Uchumi bora. Tano tena tulivote, muka tuchezea. Zetu ni mashida, zenyu maisha landad. Yetu mewachoka, tunadai Ruto. Mukireta fujo, unenda kamiti. Ni mimi hapa bankrupt, sina kakitu. Walifanya mbaya kukopa madeni. Na kumbuka kabla huja kuwa DP. Ulikuona wakunywa na ile fumia kuza kuku. Squeeze politic, ilikuwa ndoto. Ungepata kiti kama una connection. Tumechanuka muhadhara ndo tutaki. Hapa election tunafanya bila pani. Ndani naona success kwa hiyo ballot. Wendo kinala hata wao wanajua. Hasra nisho ndo sisi tunadai. Nairobi City unashake kama earthquake. Songa tu sijali, hatu kudoubt. Ruto tu, Ruto tu, Ruto tu, Ruto. Usijali, hatu kudoubt. Ruto tu, Ruto tu, Ruto tu, Ruto.